sehemu nyingi za Kenya wameungana na Kenya Kwanza, na mimi nawapigia salute. Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Weta, you are the champions of this change and of the unity of the Republic of Kenya. Sisi ambao tulitoka kule kwa mateso ya Jubilee, sasa tumeungana na watu wa Western Kenya. Munaona Mheshimiwa Amazon Kingi, Mheshimiwa ambaye ni governor wa Kilifi, governor wa Kwale, Mheshimiwa Mburia, leo tumeungana pamoja katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Mutua, governor wetu wa Machakos, Mheshimiwa Mudama kutoka kule Machakos, wote tumeungana sasa katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Mturi, speaker wetu wa National Assembly, yuko hapa, tumeungana katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Lusaka ambaye ni governor wetu mtarajiwa wa Bungoma na speaker wa sasa wa Senate, tumeungana kwa sababu tunataka kuwaweka wa Kenya mbele. Na mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru my friends Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, for leading and being the champions that now are uniting the people of Kenya and removing the barriers of those who think that we are their slaves.